Jimbo Katoliki la Lindi, Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mitwero, sanduku la posta 126 Lindi. Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi na rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, waheshimiwa mapadre, masista, frate na wageni kutoka nje ya Nagiriki, naona kiu naiona. Ifuatayo ni historia ya ujenzi wa kanisa letu la Mtakatifu Tomaso Mtume Nagiriki. Ndugu mgeni rasmi, wapendwa wanafamilia ya Mungu, leo ni Nagiriki limekuwa sehemu ya kigango cha Mtakatifu Francisco wa Asizi Kikwetu, ikiwa ina jumuiya mbili kwa sasa, Mtakatifu Boniface na Mtakatifu Maria mama wa Mungu kwa upande huu wa juu, na kule chini kambini kuna jumuiya moja ya Mtakatifu Veronika. Kumbe kwa upande wa huku juu Nagiriki, tangu mwanzo kwenye miaka 1970 waamini walikuwa wanaishi huku juu, walikuwa wanashuka kule chini, na hadi sasa wanafanya hivyo. Kanisa lilianza kujengwa huku juu Nagiriki mwaka 2022 baada ya kutembelewa mara kwa mara na baba paroko wa kipindi hicho wa kanisa kuu, Padre Ambrose Chitanda. Padre Chitanda alitembelea Nagiriki akiwa na lengo la kushirikisha wazee ambao walikuwa hawawezi kutembea kufika kanisani Kikwetu. Kadiri ya siku zilivyozidi kwenda, Paroko Chitanda alianzisha mpango wa misa walau mara moja. Hivyo katika kusanyiko hilo la misa ndipo baba paroko alipogundua ya kuwa Nagiriki kuna Wakristo wengi ambao hawafiki kanisani Kikwetu kutokana na umbali. Baada ya muda, baba Paroko Chitanda akiwa katika jitihada za kuhakikisha eneo la kusali linapopatikana, alibadilishwa kituo. Baada ya hapo tukawa na paroko mwingine wa kanisa kuu ambaye ni Baba Kennedy Mwaiko, naye baada ya kufika aliendelea na utaratibu ule wa kufanya misa huku Nagiriki. Hatimaye Padre Kennedy aliagiza tutafute eneo ili tujenge kanisa ndogo ambalo lingetusaidia kwa kipindi tunapopata misa huku Nagiriki. Ndipo Wakristo wawili walitoa maeneo mawili, moja likawa na ukubwa wa heka 7 na jingine lenye ukubwa wa heka 1. Wakristo hawa ni ndugu Andrea Fabian na mama Margaret Bernardo. Baada ya kupata maeneo haya, baba paroko alituagiza tukate miti ili tujenge kanisa. Nasi kwa umoja wetu tulianza kazi ya kukata miti na kuanza kujenga boma, lakini hatukufikia malengo ya kumaliza, tukashindwa kwa mara ya kwanza mwaka 2022. Mwaka 2023 tuliamsha tena ujenzi huo, pia tulishindwa tena kwa mara ya pili. Mwaka 2024 tulishindwa tena kwa mara ya 3 mfululizo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kushindwa mara 3 mfululizo, baadaye tukawa na paroko mwingine ambaye ni Baba Richard. Baada ya kutembelea jumuiya zetu na kufika kwenye eneo la ujenzi,
akiwa na masista wetu alituhasa kuwa tulipokuwa tumefikia tunaweza na tunatakiwa kuendelea mbele. Paroko alizidi kutuhamasisha tujenge, na ndipo tulipoanza kuomba msaada wa kujengewa kanisa katika eneo hili, na akawa anawaleta wageni mbalimbali hapa kwetu kutoka ndani na hata nje ya nchi. Baada ya muda kidogo, Baba Paroko Richard alituamrisha kuvunja lile boma la miti ambalo tulijenga, na tukaeleza ya kuwa tutajenga kanisa, huku akituomba ushirikiano katika ujenzi huo, na alituhakikishia katika kutembea pamoja tutafanikiwa. Eneo hili lilibarikiwa kwa misa takatifu siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2025 ilivyoongozwa na Padre Michael Mumba, na eneo kubarikiwa na paroko. Siku hiyo masista wetu walifika na wageni kutoka parokiani, kamati tendaji na tukapewa wasimamizi wa kutembea na sisi katika ujenzi huu. Wa kwanza alikuwa ndugu Godfrey Karanga na Ambrose Dijuo, ambao tumekuwa nao katika kazi ya ujenzi huu. Ndugu Andrea Fabiani aliendelea kuwa mwenyekiti wa maendeleo. Kwa baraka za Mungu kazi ilianza, na tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa nasi hata kufanikiwa ujenzi huu kwa asilimia kubwa, kwani kwa hakika tulipotoka ni mbali. Ndugu mgeni rasmi, sisi Wanakikwete tulitakiwa sasa kuanza kupasua kokoto, kusomba mawe, kupakia mchanga pamoja na kusaidia fundi pale anapokuja kufanya kazi ya ujenzi. Kwa moyo mmoja uliotawaliwa na mapendo ndani, tukakubaliana naye, ndipo kazi ya ujenzi ikaanza tena mwaka wa 2025 mwezi wa 11. Ndugu mgeni rasmi, ingawa kulikuwa na changamoto mbalimbali katika vile baadhi ya Wakristo kutoshiriki kikamilifu pale wanapoambiwa kufanya kazi fulani, lakini tulivutana, hatimaye tumefikia hatua nzuri ya kupata kanisa zuri na linapendeza. Mwalimu wetu Katekista Marcelina Ndaka aliendelea kutuimarisha kiroho, akituhasa tutambue uwepo wa baraka za Mungu iliyotujia tupitie watumishi wake na tuitumie vizuri. Kwa mafundisho yake mazuri tuliendelea kushirikiana bila kukata tamaa. Ndugu mgeni rasmi, shukrani. Wakristo Wanagiriki, tunawashukuru wote waliotoa muda wao na kufanya shughuli za ujenzi. Kwa hakika hii ni kazi ya Mungu, na Mungu anayeona sirini atawabariki na kuwalinda daima. Tukitakiwa na shukrani hizo, tupeane wito wa kushirikiana na hatimaye mahali hapa pawe pazuri zaidi. Asante sana. Mungu azidi kutubariki daima.
Tumsifu Yesu Kristo. Amina.